Wewe mzee. Na ndio kazi yako tu ni kukunywa bibi anazidi tu akizidi kwa kukuomba huyu. Sasa nikuulize. Maisha ni yangu. Shughulika na yako. Mimi sipangungwi. Yaani mzee hata una akili. Sasa ni kuna miaka mingi leo. Ah, nini yenyewe ni gani? Eh? Mzee. Mimi sipangungwi. Maisha ni yangu. Maisha ni yangu. Mimi sipangungwi. Shughulika na yako.